Katika kile ambacho kimewadia kama mshangao kwa wengi juma hili ni hatua ya Kenya kujiondoa kwenye kesi iliyoko kwenye mahakama ya kimataifa ICJ, katika kesi ambayo imekuwa ikiendelea kwa miaka saba sasa. Nchi ya Somalia iliwasilisha kesi kwenye ICJ mwaka 2014 ikidai kwamba Kenya inakiuka mipaka ya bahari Hindi katika kunyakua kipande cha ardhi wanachodai kiko upande wa Somalia. Hata hivyo, Kenya ikiwasilisha pingamizi na kukana madai hayo kwa kushikilia uhalali wa taifa la Kenya kumiliki ardhi hiyo. Na hapo ndipo mzozo kati ya Kenya na Somalia ulinoga, mataifa yote hayo mawili yakisalia kugeukia mahakama kimataifa katika kupata uamuzi. Katika kesi iliyoanza mwaka 2014, mahakama ya kimataifa imekuwa ikitafuta suluhu, ila bado mzozo huo haujatatuliwa. Katika hatua ya Kenya juma hili, mwanasheria mkuu Kirk aliandikia msajili wa mahakama ya ICJ na kuelezea maamuzi na hatua ya Kenya kujiondoa kwenye kesi hiyo. Katika baadhi ya malalamishi yaliyoibua ni kuwa Kenya haijaridhishwa na jinsi mahakama ya ICJ inaendesha kesi hiyo, ikidai mapendeleo kwa upande wa Somalia. Kadhalika, katika barua hiyo Kenya ikisisitiza kuwa haikuwa tayari kuendelea na gharama ya kesi hiyo kufuatia makali ya janga la corona mwaka 2020. Mwanasheria mkuu akidai kuwa ombi la Kenya kutaka kesi hiyo isiendelee ilifutiliwa mbali na kulazimu hatua ya Kenya kujiondoa. Kulingana na ratiba ya mahakama ya kimataifa ICJ, kesi hiyo inafaa kuanza kusikizwa hapo kesho Jumatatu, Somalia ikitarajiwa kuwasilisha madai yao na kisha Kenya kufanya hivyo siku mbili baadaye. Kulingana na matukio ya wiki hii, Kenya haitajihusisha na kesi hiyo kuhusu mzozo wa sehemu ya bara Hindi. Kadhalika, Kenya katika kujiondoa kwake ikidai kuwa kuwepo kwa jaji Abdullahi Ahmed Yusuf kwenye mahakama ya ICJ inahitilafiana na maamuzi ya kesi hiyo kufuatia uraia wake wa Somalia. Mwanasheria mkuu Kihara Kariuki akidai kuwa Kenya ilituma ombi kumtaka ajiondoe, ila hilo bado halijafanyika. Katika mwamko mpya wa kesi hiyo, kando na ilivyoratibiwa Kenya kujitetea kuhusiana na madai ya Somalia, ombi la Kenya ni hapo kesho kutaka mwanasheria mkuu Kihara Kariuki kuelezea mahakama hiyo madhumuni ya kujiondoa kwa kesi hiyo. Mzozo kati ya Kenya na Somalia kuhusu kipande hicho cha bahari Hindi umezoa kuhusishwa kwa mataifa makubwa kufuatia utajiri wa madini ya mafuta na gesi. Mataifa Marekani na Ufaransa yamekuwa yakionekana kuegemea upande wa Kenya kufuatia uhusiano wa kikaribu. Mzozo huo wa ardhi umeonekana kuzaa mizozo ya kidiplomasia kati ya Kenya na Somalia. Rais wa Somalia Mohamed Farmajo awali mwaka jana akimfurusha balozi wa Kenya eneo la Mogadishu na kuzidi kushikilia uhasama kuwa Kenya inaingilia masuala ya ndani ya nchi ya Somalia. Chris Sambu, Mwale wa Kirk Weekend.